wako na heshima, kama uko na heshima ukwe au nini au mimi sina haja. Naenda kubeba na yeye. Ndio achana na hiyo maneno. Sasa na niko na stress na John ni binadamu, si ati ni mchezo. Sasa hivi kwa hivi. Umeka wali urea? Ushaka wali urea? Uno. So over here the maize, it has been top dressed with urea. With CAN, calcium ammonium nitrate. Na urea inakuanga ya nini? Bwana, nataka ko viazi, nataka kupikia mtoto. Viazi. Viazi.